Michezo hii ni michezo ambayo inaendeshwa na huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana klasta ya Mwanza, na michezo inahusisha mpira wa pete na mpira wa miguu. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka ya nyuma, mara mwisho ilikuwa mwaka 2019, huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana tumekuwa na kawaida ya kufanya michezo ya mpira wa miguu na pete kwa kila mwaka. Na kwa mwaka huu, kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimetokea, ligi yetu itakuwa ni mfumo wa mechi moja. Tuna makundi mawili, kuna kundi A ambayo lina timu 6 na kuna kundi B ambayo lina timu 7. Na katika kundi A kutakuwa kuna mechi 5 kwa mpira upande wa mpira wa pete na mpira wa miguu, na kundi B itakuwa na mechi 6 ambazo pia ni upande wa mpira wa pete na mpira wa miguu. Sasa katika mfumo huo, kwenye kila kundi baada ya kucheza michezo mitano, kwa mfano kundi A watacheza michezo mitano, ambao baada ya michezo mitano ambao kutakuwa hakuna nyumbani na ugenini, itakuwa tu ni mechi moja ambao wanacheza kwenye neutral ground. Na kisha baada ya hapo, baada ya mechi 5 watahesabiwa nani ambaye amekuwa na pointi nyingi. Kwa yule wa kwanza na yule wa pili katika makundi yote ndio watakuwa kuja kwenda hatua ya nusu finali. Lengo la mashindano haya kama vituo vya huduma ya maendeleo, lengo ni kuendeleza kile ambacho kijana anacho, na hasa katika upande wa vipaji vya michezo. Na hii inatufanya tuone kwamba kwa sasa michezo sio tu sanaa, michezo ni ajira pia. Kwa tunatamani kuona kwamba vile ambavyo Mungu amewawekea vijana vipaji vya michezo katika upande wa mpira wa pete na mpira wa miguu, basi vinaendelea kuonekana na hatimaye vikapata kuisaidia jamii, lakini pia hata kuisaidia nchi yetu katika upande wa michezo, na hata pia wao wakapata kuendelea kuendesha maisha yao kupitia michezo. Mpaka sasa tumeona kuna faida ambazo tumeziona. Kwanza upande wa vijana wenyewe, kuna vijana ambao mpaka sasa wako kwenye timu mbalimbali za mpira wa pete, wameajiriwa. Kuna vijana watatu ambao wametoka katika vituo vya Mwanza, kituo cha Igoma, kituo cha Bugando na kituo cha Kigoto. Wametoka vijana wako huko Zanzibar, wanacheza kwenye timu za jeshi za netball. Lakini pia kuna kwa upande wa mpira wa miguu, kuna vijana ambao wamepata nafasi ya kucheza under 17 timu ya taifa, na kuna vijana wengine ambao wako kwenye timu mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ile fursa ambayo vijana waliweza kupatiwa ya kuweza kuinuliwa vipaji vyao, basi imeweza kuwasaidia kuweza vipaji vyao kuonekana, lakini pia kuendelea kujiingizia kipato na kuisaidia nchi katika eneo zima la michezo. Wito wangu kwa wadau wa michezo mkoa wa Mwanza na hata maeneo mengine ya nchi yetu, tunatamani sana kuona wakiendelea kuwapa nafasi vijana, kwa sababu nchi yetu pia imekuwa na changamoto ya upande wa mpira wa pete na mpira wa miguu katika kutafuta hasa na kupata vipaji ambavyo tutakwenda kuisaidia nchi. Lakini tuna imani kabisa kwamba nchi yetu ina vipaji vingi, tukianzia katika level ya chini kabisa, kwa maana kwamba kuanzia kwenye level ya mtaa. Wadau wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatambua vipaji vilivyopo katika eneo hilo la michezo, ili basi vipaji hivyo waweze kuvikuza na hatimaye kuweza kufika katika hatua ya wilaya, mkoa na hata taifa, ili nchi yetu iendelee kufaidika katika eneo zima la michezo, kwa sababu tuna imani kabisa kwamba kijana anapotoka katika nchi yetu na kwenda kucheza nje, si tu atakuwa amefaidika mwenyewe, lakini pia atakapokuwa anapata analipwa fedha, lazima atakuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa kuna namna moja ama nyingine, nchi pia itaendelea kujiingizia kipato kupitia mchezaji yule ambaye yuko nje ya nchi katika upande wa michezo.